Ruto, tumekuacha hii. Wewe fanya kila kitu. Kila kitu fanya. Pesa hakuna. Kila kitu chukua. Venye Chebukati alichukua mafuta ya sala akiweka kuwaka na paka kwa kichwa. Chukua kila kitu. Raila hata usitoe kwa nyumba, kaa kwa nyumba. Wacha Ruto afanye kazi yake. Pesa hakuna. Sasa hata leo mimi naenda kulala nje. Juu ya Ruto amechukua pesa yote. Na natuambia wati mtoto wake anauza mayai. Ruto tafadhali, tafadhali. Hata vijana wezi hoa. Pesa hakuna. Pesa, naongea wana hawa. Pesa hakuna. Kitambo ulikuwa nafinya pesa kwa mkono ukipesa ukipea karao. Siku hizi wanakuja tu tupee zetu. Siku hizi wanachukua pesa hadharani. Wangu wanachukua hadharani. Hata ukitembea na kupea leta ya Ruto. Hadharani tu hivyo, leta pesa ya Ruto. Ama ulale sel. Itabidi utoe. Na sio pesa kidogo, 200 ama 150.